Sisi wote tunajua huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na naamini kata ya Mto Isa ni miongoni mwa kata zilizojiandikisha kwa asilimia kubwa sana. Saizi yanapita mambo mengi, hasa vyama vilivyokosa sera ya kusema kwamba watawaambieni sijui no reform no election, yani hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, na nyinyi wakati huo mlitumia muda wenu kwenda kujiandikisha. Ndugu zangu, sisi tulioko mkoa wa Rukwa nafikiri tuko karibu sana na nchi jirani kama Kongo, Zambia, Burundi. Tunashuhudia kwa jinsi gani machafuko yanaasili zile nchi. Leo hii si tuko hapa ni kwa ajili ya kitu kimoja tu, amani ya nchi yetu. Sisi tuko hapa kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu watangulizi wa vyama, chama cha TANU na Afro Shirazi Party kwa kupigania uhuru wa nchi hii. Leo sisi tuko huru. Viongozi wale walipigania uhuru wa nchi hii, leo wananchi wale waliopiganiwa, miongoni mwao anaibuka mtu asiye na nia njema katika taifa hili akisema kwamba kama hakuna mabadiliko yeye hayuko tayari kufanya uchaguzi, na uchaguzi ukifanyika yuko tayari kuleta matatizo yoyote au machafuko. Hawa sio watu ambao tunapaswa tuwaunge mkono sisi kama jumuiya ya vijana au sisi kama Watanzania wenye uzalendo wa nchi yetu. Tunalingia sana tunu ya amani katika nchi hii. Leo hii tusipotoshwe na makundi yasiyoeleweka. Yale ni magenge ya wahuni kama magenge mengine tu ambayo yana lengo. Sisi sasa hivi tunajadili maendeleo, tunajadili vijana wapate mikopo, tunajadili tuboreshe miundombinu ya barabara zetu. Leo mtu mwingine anasema kama hamna mabadiliko hatufanye uchaguzi kwa sababu ile na ile na ile. Chama hiki ndio kilichompa ridhaa yeye kutengeneza chama chake na kikawepo pale. Chama hiki kiliacha, kwani nyinyi tangu mmekuwa, jamani vijana wenzangu, hamjawahi kusikia kuna mbunge wa Chadema? Hamjawahi kusikia kuna diwani wa Chadema? Hawa wanatoka wapi? Si kwenye katiba hii ya Jamhuri ya Muungano ambayo yeye anasema no reform no election. Ndio. Watu wanawapa Chama cha Mapinduzi serikali kwa sababu wana imani na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hawatupi serikali kwa sababu sisi tulipigania uhuru, wana imani na ilani yetu. Leo hii mtu anaposimama na kusema kwamba hakuna mabadiliko, wakati huo yeye alikuwa na madiwani, alikuwa na wabunge, na vyama vingine tena vilikuwa na madiwani na wabunge hivyo hivyo. Leo kwa sababu yeye hajapata nafasi ya kuwa rais wa Tanzania, anasema kwamba Watanzania tuingie kwenye vurugu kwa sababu hatujampa yeye nafasi. Tafsiri yake ni nini? Kwanza huyu mtu ni mbinafsi wa kiwango kikubwa sana, kwa sababu anaamini kwamba nafasi kama hajaipata yeye, basi hamna mtu mwingine anastahili kuwa na nafasi ile kama sio yeye. Kwa hiyo bora sisi tuungane na yeye kwenda kuanzisha machafuko kwenye nchi yetu tuliyoitengeneza amani ya miaka mingi, tuchafue nchi kwa sababu ya maslahi yake yeye ya kutaka urais. Tusije tukasikiliza kauli kama hizi. Sisi kama vijana tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Viongozi walioko madarakani hawajamaliza muda wao. Vijana tuwe waadilifu, tuepuke kutukana viongozi walioko madarakani. Ni ajabu sana wewe kama kijana wa CCM leo unasimama unamtukana mheshimiwa diwani wa kata yako. Unasimama unamtukana mheshimiwa diwani wa viti maalum. Kwa sababu zipi? Huyu mpaka anakuwa diwani kwa nafasi yake alionayo, tafsiri yake amepita kwenye vikao mbalimbali vilivyompika vya Chama cha Mapinduzi na vikaamini ana uwezo, ana sifa na ana haki ya kuwepo katika nafasi hiyo. Leo wewe kijana wa Chama cha Mapinduzi ukikaa unamtukana, tafsiri yake ni nini sasa? Unaonyesha vile vikao vilivyomjadili na kuona anafaa, vile vikao havifai. Ila wewe ndio una mawazo makubwa zaidi ya vile vikao. Ndugu zangu, vijana wenzangu, tuepuke sana hii tabia. Leo unaweza ukasimama hapa ukaamini ukitukana hautafuatiliwa au hautasikilizwa. Lakini unasahau kuna siku wewe utakuja kuomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Utaomba ridhaa ambayo mwenyekiti huyu aliyemjadili diwani ndo atakujadili tena na wewe. Alafu leo ana jina lako kwamba wewe huwa unatukana viongozi. Hivi atakupa mapendekezo mazuri? Hawezi akakupa mapendekezo mazuri hata siku moja, kwa sababu anajua atapendekeza mtu ambaye anaenda kutukana viongozi. Sasa kama wewe unaenda kutukana viongozi, tafsiri yake hata kutuwakilisha vijana au kuwakilisha chama au jamii yako utashindwa. Ndugu zangu, naomba tuwe waadilifu. Vijana kesho yetu ni kubwa sana kuliko mihemko yetu tulionayo. Naomba tufate miongozo na taratibu za chama na jumuiya yetu.